katika kambi ya wakimbizi ya Hangera kabla ya ugonjwa huo kuenea katika maeneo mengine ya kaunti. Grace Murithi na taarifa zaidi kwenye mseto wa kaunti. Mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu umezidi kuwatia wakazi wa kaunti mbalimbali hofu, ikiwemo kaunti ya Garissa ambapo watu wanne tayari wameyapoteza maisha yao baada ya kuugua. Inakisiwa kuwa kisa cha kwanza kimeripotiwa katika kambi ya wakimbizi ya Hangera ambapo watu 160 tayari ni waathiriwa, huku kambi ya Dagahale ikiripoti visa 87 miongoni mwa kambi nyingine. Alianza kuhara na kutapika. Kuhara kwanza kutapika nikamleta hospitali madogo. Kutoka hapo akashinda hiyo siku ya Alhamisi mzima. Hasa ndio kufikia Ijumaa asubuhi saa 2 ndio akaaga dunia. Ningeomba hivi tafadhali kama serikali ingeweza kutusaidia sisi watu ambao manake ugonjwa inatupata tu kikavla, tujii una pesa una chochote. Hasa ukileta mgonjwa hospitali unaambiwa nunue dawa fulani dawa fulani dawa fulani. Hasa tungeomba tafadhali ingewezekana serikali tuletee madawa. Kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amewataka machifu wa eneo hilo kufanya mikutano ya uhamasishaji, huku afisa mtendaji wa afya wa kaunti ya Garissa Ahmed Omar akiongeza kuwa juhudi zote zitafanywa ili kudhibiti ugonjwa huo usisambae zaidi. Tumetokea kule Dadaab na sehemu za Garissa mjini, na kuna watu kadhaa ambao wamelazwa katika hospitali. Tuko na wagonjwa vile vile katika vijijini pale, na tumepoteza watu watatu kama vile mbelezo. We call upon to the people of Garissa to scale up their hygiene and you know, help us in disrupting and containing this disease. Kwingineko, Gavana wa Nakuru Susan Kihika amepata pigo kubwa baada ya kupoteza azma yake ya kuzuia ombi la kupinga orodha yake ya watu 21 walioteuliwa katika nyadhifa za maafisa wakuu. In the circumstances and for all the reasons for going, the POs raised by the respondents are found to have no merits and are hereby dismissed. Judge David Nderitu katika uamuzi wake ametupilia mbali ombi lililowasilishwa na Gavana Kihika kwa kukosa uzito na kuitaka mahakama ya ajira na mahusiano kutatua migogoro hiyo. That this petition is in the nature of public litigation. Clearly, the petitioner did not file this petition in personam but in rem. Hatimaye, mvutano katika bunge la kaunti ya Laikipia umeendelea kupamba moto baada ya wawakilishi wadi kushukiwa kuwa na mipango ya kumbandua spika wa bunge hilo mamlakani. Na azima yetu kuu kama vijana katika kaunti ya Laikipia ni kuomba MCA wote ambao walichaguliwa 15 pamoja na wale walioamriwa katika kaunti ya Laikipia washikamane pamoja na spika katika kuhakikisha ya kwamba miswada ya vijana imeweza kutiliwa manani. Na mpango huu umekashifiwa vikali na katibu mkuu wa chama cha Jubilee kaunti ya Laikipia bwana Michael Kabosi, akidokeza kuwa viongozi wote waliochaguliwa wanapaswa kuungana ili kuwatumikia wananchi kwa umoja bila kujali misimamo ya vyama vyao vya kisiasa. Tuweza penda kuona Laikipia ambayo iko na amani. Tuweza penda kuona Laikipia ambayo viongozi waliochaguliwa na wananchi wanatenda kazi pamoja. Grace Murithi, Runinga ya Lookup. Namshukuru.